mheshimiwa Aladwa, tumeomba mheshimiwa Andai aturuhusu tuongee tuende, na wakaribisha tarehe 7 mwezi wa 7 Friday. Wangapo taungana sisi? Mtakuja. Wacha nione kwa mikono, wacha nione kwa mikono. Sisi kule Nairobi tuna wabunge wawili ambao wametusaliti. Tuko na women rep Esther Passaris, tuko na mheshimiwa Jalango. Au baada kabla maandamano tarehe 7 tunakutana kama ODM kufuta hao, kutoa hao kwa chama cha ODM. Wangapo wanasema waende? Wangapo wanasema waende? Na sisi tumechoka, tumesema na tuliongea Nairobi. Kama itakuwa ni mbaya, wacha Kenya gawanyishwe. Wale wa kwende kula, sisi tubaki huku. Wangapo mnakubali hivyo? Hata Sudan, hata Sudan iligawa. Ni uongo ama ni kweli? Sudan siligawa. Sisi tuko na Kenya kwanza na tuko na Kenya kuisha. Kama wale wajumbe, governors wa Kenya, wa Kenya kwanza, sisi tuende pande hii. Kila mtu apewe passport yake, kila mtu apewe kitambulisho yake. Wale wakuwe na njia hiyo, tukutane kwa airport. Ule anaenda kwa Kenya kwanza, aende. Ule anakwenda kwa Kenya hii, aende. Wangapi mnakubali hiyo? Nairobi tarehe 7 itakuwa moto juu ya fire. Itakuwa moto? Moto juu ya? Na tusisahau nyumba yetu. Waluya wote kule Western, Waluya wote Nairobi, wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Hapa mko nyuma ya Raila Amolo Odinga? Munapenda Raila? Na sisi tusisahau vile Orenga amesema, gavana wenyu, ya kwamba nyumba yetu, chama yetu ni ODM. Chama ni ODM. Chama ni ODM. Wangapi ODM hapa nione? Kwa hivyo mkitukirecha ujumbe, ujumbe wetu nikimaliza, bwana Wandai, Waluya gambo hiyo, majirani wenyu, wana wasimusikwe na wasiwasi, wanyuma mashemeji, wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Mimi nikiwa chama wa chama, muniruhusu nianze na wala Nairobi, nifukuze Jalango, nifukuze Esther Passaris, watafuta chama yao waende. Wangapi wanasema waende? Mnakubali waende?